changamoto. Gachagua ndio huyu sasa ameshageuzwa. Tukiangalia Kindiki, sasa yeye ndio amekuja kufanywa kingpin wa central. Nakwambia Gachagua, ile kitu yake tulikwambia hauna uongozi ndani yako. Tumekuona hivi majuzi umekuwa hapa Kayole. Umekuwa kwa kanisa hapa. Badala ujitokeze uongee na umati, unajifungia ndani ya gari. Na wewe unataka kuwa kiongozi. Tunakuambia Gachagua bwana. Wewe ile kitu yenye iko wewe umeisha. Hata 2027 hautawahi ona. Hata MCA peke yake. Ushaisha hivyo. Na ndio kwa maana unaona hata kina Kimani Chungwa wameshaona wewe ni bure. Umeshaisha Gachagua. Tunakuambia Gachagua. Wewe sasa hauna uongozi. Angalia sasa hii Mount Kenya. Angalia ndio hii. Wameshakuja, wameendorse Kithuri Kindiki. Atiendo akuje kukua msemaji wa Kikuyu. Msemaji wa Mount Kenya. Wewe wamekuweka wapi? Jiulize Gachagua. Unaenda wapi? Mbona mambo imekubadilika imekuwa blue? Mbona saa hiyo wakurecognize? Mbona saa hii wamekutapika? Kama vile umbwa ametapika matapiko. Saa hii mimi nakwambia Gachagua. Tulikuambia hii jakaranda ndio imekufundisha kuvaa. Ulikuwa unavaa koti inamwagika nje ni kama imejaza maembe. Saa hii sasa ndio ulikuwa umeanza kujua kuvaa. Ndio ulikuwa umeanza kujua kuongea. Lakini saa hii Gachagua tunakuuliza, tuko na uchungu na wewe sana. Unawezaje kuja Embakasi na unapitia huko nje kama mwizi? Na unataka kukua rais. Wewe utakuwa rais mwizi? Wa Kenya watakuamini aje Gachagua? Mimi nakwambia Gachagua. Ile kitu yenye iko 2027, hiyo deputy president hautaiona. Hiyo imeenda. Hata usimame MCA penye unatoka utapata. Wewe urudi kazi ya dio, kwenda kumwaga changa. Rudi kazi ya dio, kwenda kumwaga moratina. Rudi kazi ya dio. Maana saa hii wewe uongozi shakutoka. Nyota yako imechukuliwa na Kindiki. Kindiki amebeba nyota yako. Yeye sasa ndo anafanyika. Yeye ndo amekuwa endorsed kuwa kama kingpin wa Kikuyu. Na hata mimi nashangaa jamani. Yaani kingpin anatafutwa na bado Uhuru kwa hapo. Kana hata vitu zingine ni za kushangaza sana. Ndio mimi nasemanga hivi. Watu wa Central wameshachanganyikiwa kama watu wa Western. Watu wa Western hivi tu ndo wanakuwa walichanganyikiwa tu. Unapata weta ako huko. Unapata wetangu lako huko. Mwingine ndio hisi jana anaitwa Matemo sijui anatembea. Anatembea tu. Unaona? Sasa unakuja unapata hivi ndio watu wa Central imekuwa. Ukiangalia Kimani Chungwa ndio huyo ako huko. Ukiangalia sijui nani. Ndindi Nyoro ndio huyu. Ukiangalia si wacha niwaambie watu wa Central. Bwana nyinyi mimi ninawaambia. Mimi nawaambia wewe Gachagua pita ukienda. Wewe tunaja na wewe. Wewe Gachagua pita ukienda huko kabisa. Tunaja na wewe. Wewe ni kama ile nguo imeraruka na ikatupa kwa takataka. Maana kama umekataliwa kwenyu, sisi ndo tutakukubali. Wewe pambana na hali yako Gachagua. 2027 ikifika, wewe enda kazi ya dio. Hiyo unajua wewe uko sawa kwa kuperform sana. Lakini ile kitu nakuja kusema hivi. Mimi nilikasirika sana. Na inauma sana. Ati unasikia Gachagua amekuja Embakasi. Ana wananchi umati wa watu umemngoja hapo nje. Badala hapo ndo auze sera zake. Yeye ana ungebeba hata blanketi kwa nyumba yako ufunike hizo madirisha zote basi. Kama uko unataka kuonekana. Na nyinyi wachungaji, yenye mnapatia Gachagua pulpit aongee hapo. Hatutaki kuona Gachagua akiongea kwa pulpit za kanisa. Kama amekataliwa kwao, hata sisi pia tumemkataa. Hatakubali. Tumechoka na Gachagua. Kila saa wimbo ni Gachagua. Hata mimi nashangana ma MP wengine. Ati wanakuja pamoja wanatetea Gachagua. Mnatetea Gachagua kama nani? Mtu kama amekataliwa na yake ishe. Eh? Yake ishe. Kama haezi kuja kwa watu. Anapitia kando kando huko. Sisi tunakwambia Gachagua. Mimi kama hati. Ninakwambia ukweli Gachagua. Ground ishakukataa. Na ground ishakutoka. Ulimes sana kukuja Embakasi na ukatoroka. Hata afadhali tu ungetoka usalimie tu hata shosho hapo nje. Maybe shosho angekutamkia baraka. Lakini nyota yako imeshaenda na Kindiki.
Ukitaka nyota, endo utafute Ezekiel. Endo utafute Ezekiel, mwambie Kindiki amepita na nyota yako. Lakini wewe yako imeisha. Imeisha kabisa. Mimi ile kitu tunasema hivi. Gachagua, tumekuona kwa mambo mengi sana. Tumekuona. Ile kitu tunasema hivi. Gachagua, wewe uko finish. Wamekumalo, wamekufinish. Ukitaka nyota, endo utafute Ezekiel. Endo utafute Ezekiel huko. Atakupea nyota. Sijui nyota inapea nango, sijui. Niche nye najua kibali ndo inapea nango. Sikuizi nasikia ni nyota. Nasikia sikuizi nyota ndo inapeano badala ya kibali. Kwa hivyo sisi tunasema hivi. Gachagua yako imeisha. Mimi ile kitu nasema hivi. Sasa hata heri. Hata heri. Jimmy Wanjiki mara 100. Hata heri Jimmy Wanjiki. Jimmy Wanjiki ni mwanaume. A strong man. Mwenye ameenda ndani pale. Ametozwa fine ya milioni 10. Kwa sababu serikali iko na njaa. Kwa sababu walimu wamekosa kulipa mshahara. Hiyo milioni 10 mlitoza fine Jimmy Wanjiki. Endeni mlipe walimu. Endeni mlipe walimu hiyo milioni 10. Maana tena mnamtafikia makosa, tena mumweke ndani. Mumtoe milioni nyingine 10. Mwende mlipe madaktari. Yaani Jimmy Wanjiki amefanyika chombo cha pesa itoke kwake, akilipa walimu, akilipa madaktari, pia polisi ndio hawa. Mliwaongeza 4000. Hiyo ni kwa milioni 10 za Wanjiki. Hiyo milioni 10 za Wanjiki ndio mshahara ya mapolisi imetoka ndani. Na tunasema hivi. Lazima Wanjiki aheshimiwe. Hii mnaanza kuwekelea Wanjiki ati yeye ndo anafundi jezi. Wanjiki mwenyewe kama wao unaona uko na ushahidi ati Wanjiki ndo anafundi jezi. Enda kotini. Mwache kuharibia Wanjiki jina. Wanjiki ni kiongozi na Wanjiki amestahili kuwa rais. Mimi sioni mtu mwingine central. Pepe tu Wanjiki. Sawa. Tuombe. Tunataka kujua hii ODM ni ya Nyanza ama ni ya Kenya yote. Oh my love. Hii ODM. Hiyo kitu tunataka hiyo sasa. Eh, speaker unauliwa nini? Tunataka kujua hii ODM ni ya Kenya.